gani? Kubaba gani? Kubaba gani? Soka hapa ende mgeuze kuni huko na baba yako. Ugeza pua ya. Good morning, class. I hope we are ready for the exam. Yes. Are we ready? Yes. Can you see here? Could I go on a kitabu? I enjoy it. I don't want to see any book there. Okay? Enjoy the kitabu. First of all, before I even give you the papers, congratulations, eh? I heard that during the last paper, ambayo hesabu ulifanya Mr. Karimi ulipita and the lowest are 60%. Never had in the history of Kwavoza. Never. Yeah. I hope you are happy for yourselves. Very happy for you because you did that. It abasi in the story of shule. Okay? Meanwhile, hii karatasi sijageuza. I was informed by Mr. Karimi that it was an amazing exam. Either in 1 hour, mlikuwa mmemaliza. He gave you wakati walimu walikuwa na meeting, then akaenda 30 minutes hakuwa, because you are very honest students. Kila mtu akafanya kazi yake kivyake, bila wizi, bila nini, kama walimu ayuko, and that is why. You got 60, and with that, I'm giving you the same paper. The same paper, the mathematics that you did with Mr. Karimi, na wapea saa hii, okay? Yes. Eh, ulikuwa na ngapi kwa hiyo karatasi? 80%. 80%, ulikuwa na ngapi? 94%. 78%. 78%, cause the lowest 60, right? 62%. Who the hell got lower than Sam Kyoko? No. Oh, it was 62? Yes. No. It was a tie. Oh, it was a tie. With who? Oh, with Esther Mboya. Ulikuwa na ngapi? It was me and him. Oh, yes. Oh, you and the two of you. That's great. Because I don't want to niwaweke nini, I want the first mark. See, at least sitawaweke 60. It's the same paper. Ambayo ulipata 60. Eh, na Mr. Karimi akasaisha ukaipata hivyo. Na I want niipeleke hivi mimi niwasaishie. Sababu si mnajua mimi nasaisha kazi vizuri. Yes. Yeah. And I am sure yule ambaye alishika alipata 62 utakuwa na uwezo hata kupata 98. Si ndio? Sindio? Yes. Bora ufanye vizuri. Kama unakumbuka kile ulifanya hiyo siku, eh? Utaelewa wewe uko sawa. Are we together? I am here with you. Leo ni leo. Niko hapa na nyinyi for the 2 hours. Hakuna hata nani apige simu, hata CEO, hata Ezekiel Mutu ambaye rafiki yangu anipigie simu. Sikukui. Nanipata. Kwa sababu you are more important than anyone right now. Nataka ni, I just want to see nani anaweza pata 60% kwa karatasi mimi nimeiset. I set a paper, hata silali, wiki mzima silali, ni set karatasi and a student scores, even 98. How? A paper that I set with my nguvu yangu, siku silali. Naandika hesabu hivi, number 1, number 2, hadi number 27. Ala. And someone scores a shining 98. Are you competing with the teacher? Huh? Anyway, I'm here with you. I just want the highest. I just, ukianguka sana. Ukipata 30, makofi kwako. Ukipata 30% kwa hii karatasi ambayo mlikuwa mmeifanya hapa, makofi kwako. In fact, I'm going to buy you something. The pass mark
is 25. The pass mark is 25. Yule ambaye atapata 30%. Yule ambaye atapata 30%. Ujia mkate kwa staff. This row, come here. Tukiwa hivyo, you can now score your 98. Uko sawa kabisa. Wewe hapo unasikia utapata 60 hapo. Usigeuze karatasi kama sijasema, okay? Just do and come for the stapler. Ready, have a paper? You have a paper? You have a paper? Starting time. For the time? Okay. Starting time 11:30. Stopping time 1:30. Nisongewe mahali hapo katikati. Nisongewe mahali hapo. Songa hivi, hapa. Songa hivi, yon mulwa, songa. Umeomba? Unaniangalia aje simuanze? Simuanze? Yeah, let you are 90 now. You have two hours. Yeah, at
uandiki, eh? Now score you are 98. I want to see those 98 and 78. Makaratasi ambayo nimeiset na nikaisupervise. You have 1 hour. It's okay. Don't move the stand, eh? Forty-five minutes to go. One hour. Of course, when I have this other 2 hours. Yeah, it's a paper, it's called 98. I'm doing the paper twice. Paper 2 hours, eh? While they were summer, they are not complaining. Why that? That's a mark of quality. You have 1 minute and I've added you 2 minutes. One minute.
Okay. Tuko sawa. Nafikiri tuko sawa. Wacha nisimame hapa. Leta karatasi yako, mikono juu kama jeshi. Mikono juu kama jeshi. Tuanze huko. Karatasi yako. Sitaki na ufiche kazi yako. Ufiche. Hide your work. Have you written your names and admission numbers? Okay. Can I have your paper? Malizia kile unamaliza. Now let me do this. Kutoka ngambo ile. Inua mkono juu kama mwizi wa kibeti. Toka upande huu. Leta karatasi yako. Leta. I want to see those 98%. Friend, leta. Utakuwa unasikia. Songa. Leta karatasi, mkono juu kama mwizi wa kibeti. Utakuwa unasikia ati mtu alipata 98. Unamwambia wa? Wewe ulisikia wapi? Mheshimiwa. Mkono juu. Leta karatasi yako. Leta karatasi. Nyuma. Karatasi, leta karatasi yako na ufiche kazi yako juu. Onyesha kazi mawingu. Unaambia nani kidogo? Leta karatasi. Mikono juu. Tupange laini. Wewe, laini. Tusimame. Weka karatasi yako hapa. Toka haraka. Haraka. I can't wait to see you on 88. Ulikuwa umepata ngapi last time? 88. Michelle Tracy, 88. History never forgets. History repeats. Wacha tutaona. Tuko sawa? Ndugu James, yeye ni mwendelee na wimbo yenu. Ae, kwa bonze metamba, walimu Tommy na Dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja. Ae, kwa bonze metamba, walimu Tommy na Dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja.